Merudi na tunaendelea na mada yetu ya pili inasema kati ya mwanamke na mwanaume nani ana maisha marefu zaidi? Obviously unajua hiyo jibu. Sio nyinyi, wanawake. Wanawake. Anyway, hii mada tumeleta baada ya kujaribu kuangalia life expectancy. Ndio. Na tujaribu kufanya Tanzania kwamba tuishi maisha ambayo kwa uangalifu zaidi, tutunze afya zetu zaidi ili tuongeze life expectancy au tegemea maisha, yani utegemewa siku ya kifo, sio life expectancy inaitwaje kwa Kiswahili. Mama, life expectancy tunahitaji utulie. Umri wa mtu kuishi, umri unaotarajiwa. Exactly. Oh, yeah, very good. Expectancy unaotarajiwa. Hata tujaribu kuangalia, je, Watanzania sisi kati ya wanaume wa Tanzania na wanawake nani wanaweza kuishi marefu, maisha marefu zaidi na kwa nini? Mimi nikifiwa siwezi kulia. Siwezi kulia. Lakini mwanamke akilia ile sumu inatoka. Acid ile. Yeah. Sasa mimi ile sumu inabaki mwilini. Kuna njia ya kuitoa hii sumu? Kuitoa labda sasa ulazimike ulie. Kila ukilia sumu inatoka. Kwa watu wakilia zaidi wataishi maisha marefu. Hata kutabasamu. Kucheka. Ukimuna muda wote yani unajikiza sumu mwilini. Sikia hiyo. Wanawake wanaishi maisha marefu zaidi kwa mtazamo wangu. Kwa nini? Kwa sababu tukiachana na hayo mambo ya kusudia kipata msiba analia nini, lakini kuna vitu sumu. Kuna vitu vingine pia ambavyo vinawafanya wanaume labda wawe na matatizo huko kwenye miili yao. Kwa mfano mtu akipata na tatizo. Wanaume ni wagumu sana kusamehe. Na ukikaa na kitu rohoni inaweza kukuletea madhara au matatizo magonjwa mbalimbali. Ngoja kwanza. So wewe unaniambia hisia inaweza kufanya usiishi muda mrefu. Kutokuwa na furaha au kuweka dukuduku inafanya inawezekana ya kwa sababu itakuletea matatizo ya kiafya. Lakini pia kuna mambo mengine ambayo yanaweza akafanya mwanamke akaishi zaidi. Kwa mfano tu maumbile ya wanawake. Kwa sababu hata likija swala la njaa labda kwa mfano kwa wakati fulani. Mwanaume na mwanamke wakae njaa wote wasile, lakini ile njaa itatangulia kumuua mwanaume, lakini mwanaume ataendelea, mwanamke ataendelea kuwepo. Hili swala la kibiolojia liko prove. Yeah. Sababu. Kwa sababu gani? Unajua mimi kusikia sababu ambazo zinafanya mwanamke aishi kwenye njaa na refu ya mwanaume. Yaani ni maumbile ya mwanamke, labda zile glands za kwenye maziwa nini, wana biolojia ndo wanasema hivyo. Inaweza ikamsaidia yeye kusurvive, kuweza kuivumilia ile njaa kuliko ambavyo mwanaume anaweza. Kwa hiyo kwa mtazamo huo naona kwamba mwanamke anayo nafasi ya kuishi zaidi kuliko mwanaume. Lakini naona wanawake they face more stress. Yaani wanawake ndo wanashamra, I mean wanakutana na stress zaidi, mtoto, kulea, mume mkorofi na kadhalika. Ni kweli kwamba wanawake hawana stress zaidi? Ndio maana anaishi muda mrefu. Hapana, wanawake stress wanazo. Ah. Ila kikubwa kwamba hao kwanza huwa miili yao inachoka haraka. Wanawake. Lakini kwenye maisha unamcheki bibi yako? Unamwona bibi? Unamwona bibi yako? Eti bibi yako umechoka? Ah, si kweli, si kweli. Hata mwanamke ambaye nilizaliwa naye mimi sasa hivi ni mtu mzima ukitofautisha na mimi. Kwa hiyo bado cheke. Sasa hiyo sawa ni kwa ajili ya looks na nini hapa mjini. Lakini kimaisha utaishi maisha marefu zaidi? Kimaisha kwamba wanaishi muda mrefu kwa sababu hata sisi misukosuko yetu ni mikubwa, tunafanya kazi ngumu tofauti na wao. Hapa ni kuelewa kutokana na theory yako ni kwamba mwanamke anachakaa zaidi lakini anaishi kirefu zaidi. Yeah. Wewe huchakai zaidi lakini ufiki urefu wa maisha. Kulingana na shughuli zangu za kiume, kazi nyingi, kazi ngumu. Hebu tupite facts zetu chuma. Anasema kutokana na the World Fact Book ambacho kimetolewa toleo la 2012 ya January inasema kwamba kwa wastani maisha wa Tanzania yamekadiriwa miaka 53.14 ambapo wanaume wanaishi kwa wastani miaka 51.62 na wanawake miaka 57.7. Kwa hiyo kuna tofauti karibu miaka 7 kati ya wanaume wa Tanzania na wanawake. Kwa mfano kama natumwa kwa umri mmoja, mimi naweza kuondoka alafu tuma ata nani baada ya miaka ataendelea kuishi kwa miaka 7. Kitu kingine nasema Kenya wastani ni miaka sicho mtupiga bao sana. Miaka mingapi tu? 63.07. Wastani kwa na wanaume? Wanaume ni 61.62. Na wanawake? Na wanawake wanasema 64.55. Nikiendelea kutoa takwimu mimi kwenye Uganda tu, nasema wastani wa Uganda ni miaka 53.45 na wanaume ni 52.4 wakati wanawake ni 54.54. Kwa hiyo tofauti ya 2 years. Yeah. Kwa Rwanda? Rwanda inasema wastani ni 54.44. Hiyo kwa jumla? Kwa jumla ya wastani. Wanaume ni 56.96.
wakati wanawake ni miaka 59.96. Tofauti sio kama tatu hapo. Na tunamaliza East Africa tuongee na Burundi. Burundi anasema life expectancy average ni 59, miaka 59.24, ambapo wanaume ni miaka 57.52 na wanawake miaka 61. Wow. 0.02. Lakini wanaongoza kuishi muda mrefu katika East African zone ni wa Kenya. Kwa nini? Kiangalia Afrika Mashariki, hasa kabla hatujakaribisha hizo nchi zingine, Tanzania, Kenya na Uganda, wenzetu kidogo kiuchumi wako juu. Kwa hiyo na maisha yao yanakuwa si magumu sana ukilinganisha na nchi nyingine za Afrika Mashariki. Nikitoa takwimu kwa duniani kwa ujumla, kwa wastani makadirio ya maisha ni 67.59, yani miaka 57.59, ambapo wanaume kwa ujumla duniani tunaishi kwenye kufika miaka 65.59 na wanawake miaka 69.74. Na Japan ni nchi ambazo zinaongoza duniani kuwa na maisha marefu. Mingapi? 83.91. All right. Nasema sababu zinasemekana kwa nini wanaume hufa haraka, wanasema wanaume ni shughuli zake za uchumi, kazi wanazofanya, kuingilia katika ugomvi, kuendesha gari, kupata ajali sana. Yaani maisha wanaume yako aggressive. Kwa hiyo risk inakuwa kubwa zaidi. Semekana, lakini siku hizi wanawake pia wanafanya hizo. I know. Tushushe watu alafu mada endelee. Tumerudi, watu wameshuka, tumepanda. Kipindi ni MiniBuzz. Kama ndio umeingia nyumbani sasa hivi, ukutane na mada ya pili ambayo tunaendelea kuimalizia sasa hivi. Tunachoongelea ni kuangalia kati ya wanaume wa Tanzania na wanawake wa Tanzania, life expectancy au miaka mitarajio ya maisha. Nani anaishi kwa maisha marefu zaidi na kwa nini na sababu zao? Na tufanye nini Watanzania kuishi maisha ambayo kidogo atatusaidia kukaribia hiyo life expectancy yetu ya miaka 53 kwa Watanzania? Labda kama ilivyoelezwa kwenye takwimu hapo kwamba kuna mambo ambayo yanasababisha wanaume wawe na maisha mafupi, kama kufanya zile kazi ngumu, labda mambo ya ajali wanapoendesha magari. Kwa hiyo kitu kimoja hapo ni kuwa makini unapokuwa kwenye kazi yako, uepuke vile vitu ambavyo vinaweza vikakusababishia ajali na kufupisha maisha yako. Kama barabarani, waendeshe kwa usalama, wasilewe then wakaendesha vyombo vya moto. Kwa hiyo vitu kama hivyo, umakini yani. Kuongeza ladha juu ya mada tunayojadili, hebu tuone katuni za bwana Dani Zaina, tucheke to fry after food na kuendelea na MiniBuzz. Sisi wanaume ndio kila kitu. Kwanza tunaishi muda mrefu zaidi. Inawezekana ikawa hivi, lakini mwanamke anaishi zaidi ya mwanamme. Ah, wapi? Unavutia upande wako. Kwa haraka haraka, ushasikia baba wangapi wajane mtani kwako. Lakini wanawake? Du, alafu ni kweli. Nilikwambia. Tumeona katuni za kaka Dani, sasa mada inaendelea. Hii tupunguze tu vyakula, mafuta haya tunatia kwenye mavyakula tuyapunguze. Ila tukapika tu vyakula vyetu vya chukuchuku kidogo, tunakula. Chukuchuku sio tamu. Ah, nzuri. Nzuri, mafuta mengi, haya mafuta sio mazuri. Vile vile kwamba sio kwamba yani kwamba ili uweze kutoa hizo vitu, hizo poison katika mwili wako, unaweza kwamba ukashirikiana katika vitu vikundi mbalimbali vya kijamii. Usiweke vitu ndani. Usiweke vitu ndani. Sherehe yani kufurahi yani nayo inachangia. Kipindi ni MiniBuzz, Tanzania wameongea, wametoa hisia zao, na lengo la kipindi hichi na harakati hizi za MiniBuzz Radio, Mikromoto ya MiniBuzz TV, na vipindi vya MiniBuzz watoto ambao kinakuja na harakati nyingi ambazo mtaendelea kuziona, ni kukusaidia wewe Mtanzania kufahamu ulimwengu wako na kudadavua viswala kuhusu maisha yetu hapa na pale, ili tufunguke tu Watanzania wajanja, tushike maisha yetu na tulete maendeleo. Kabisa. Na mada hii watu wengi wanasema wewe tu waangalifu kuhusu jinsi unavyoishi. Ni kweli. Sio unakurupuka tu, unaenda tu, lakini uangalie maisha yako, quality yake ni vipi, unaishi vipi, unaweka maisha yako na mawazo vipi, unafanya mazoezi, unakula nini. Tuna discipline katika maisha. Yes, ni muhimu. Ili kufikia lengo. Exactly. Pia Watanzania msikose kumsikiliza Big Robot kwenye MiniBuzz Radio. Harakati kama hizi lakini kwenye radio, ambapo Big Robot anaendelea kujadili masuala na Watanzania na kujenga fahamu yenu. Anapatikana kwenye frequency ya 94.6 FM. 94.6 FM, hiyo ndio TBC FM, saa 2 usiku kila siku ya wiki, Jumatatu hadi Ijumaa. Kwa leo tumemaliza kipindi cha MiniBuzz. Endeleeni kuangalia kipindi hichi kila siku ya wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, TBC 1 saa 12 hadi 12:30. Tuandikie hisia zako kwenye email address ambayo unaona hapo chini, tufollow kwenye Twitter uelewe harakati zinaenda wapi, angalia clip set kwenye YouTube na pia utuadd kwenye Facebook. Kwa leo tumemaliza. Sindio? MiniBuzz toa hoja.